guys, welcome back again to my channel. Thank you so much for finding time once again. Karibuni sana. If you are a new subscriber, kindly make sure you subscribe to this channel and turn on your notification. And welcome to the Beast family. So today I'm here at Waken's Mtumba store. He deals more with supplying of bales na labels zake ni nzuri kabisa. So nimekuja ground kujua labels zake ni gani, because tuko na suppliers wengi huku nje na pia tuko na vitu poa. So nimekuja leo ku support a brother and also to market him. Watu wenye wako Kitale pia, sometimes you can also come here kuja mkachukue labels zake. So Waken, yes. Kwa majina kamili ni gani? Kwa majina naitwa Samuel Jogona. Mimi ni muuzaji wa bale aina za Mtumba tofauti tofauti. Kulingana na bale yenye unataka, kama unataka ya watoto, unataka mixed dress, household, baby mixed, masingerete au nini, children short na sweatpant. So like kwa hii biashara umekuwa kwa mwaka ama miaka ngapi? Nimekuwa kwa mwaka wangu nilianza nikiwa kijana. Naendelea tu. Sasa hivi umekuwa mzee. So like umekuwa kwa hii industry miaka ngapi? Zaidi ya kama 15 years. Na out of these 15 years, I'm so sure ulianza. Okay, like kama ulikuwa unaniambia kwa awali ulianza na bale moja. Then yani kwa ule mtu mwenye anataka kuanza ku supply, yani ni steps gani unaweza mwambia? Naweza mwambia akianza biashara lazima ajitie nguvu. Anaanza na mzigo kama 13 hivi au 10 na kitu kulingana na uwezo wake. Na akikuja tutamdirect vile kama mzigo mmoja tunauza, tutamshia kwa box ili apate kitu. Yes. Sio tunaweza tembea huko ndani tutakuwa tuone mali safi ya kunaye huko. Kuna mix naona kwa mix baby. Naona uko na mingi za watoto. Inaonekana ndo zinaenda sana. Ya watoto ndio inaendanga zaidi zaidi. Ile bell expensive kabisa ya watoto ni pesa ngapi hapa kwa Waken? Ya watoto. Ya watoto ni 30K. 30K. Yeah. Na hiyo ni bell gani? Hiyo ni light baby. Yeah. So hizo unasema ni zile mofa ya kabisa. Hiyo ni moto kabisa. Na ile bell expensive kabisa ya adults ni gani? Hiyo ni kama shirt, men shirt na school bag. Hizo ndio ziko juu zaidi. 45K, ni 45K. Hiyo school bag. Yeah, school bag. Sasa hiyo kama ni 45K, mtu anauzaje? Kama hiyo naanza na 1500. Kuna 1000 na 800. Unaweza kuwa unajua pieces zinatoka hapo ngapi? Pieces hapo approximately zinaweza kuwa zinafika 90 ama 80. Hata ni zaidi. One something. Inapita. So oh, like ni kubwa hata kushinda ile ya kawaida. Ni 90 nini? Oh, 90 kg. Okay, inaeleweka. So na kwa wale watu wenye wanataka kujinsana na boutiques, because naonanga siku hizi si watu wengi wanaenda Kampala. Watu waliachilia kwenye seta kwenda kutafuta mizigo Kampala. Watu wa boutiques wanaweza pata bales gani hapa kwa Waken? Wanaweza pata silk dress, wanaweza pata skinny jean. Hebu eleze hiyo silk dress ni gani? Inatoa vitu gani? Silk dress inatoa vitu kama chiffon chiffon hivi, ni mrefu na iko smart sana kwa ni ya maua. Hiyo ni ya Canada ama ni cha? Hiyo ni Canada. Yeah. Okay. Na kwa maybe side ya men deal na boutiques, kama hawa wanachukua skinny jean, wanachukua men cotton, wengine wanachukua men cargo. Yes. Okay. Na tukirudi maybe kwa in terms of biashara, sasa hizi tuko mwezi wa July. Kawaida sisi kwa Kitale tunajuanga June, July, August biashara inakuanga chini na kupeleka aje. Biashara si mbaya sana. Na tuweze sema, tuseme biashara hata ikiwa chini ustahili kusema iko chini. Nataka kusema biashara ni mzuri. Wao hata zaidi iko mzuri, uongeaji na sauti. Kwa hivyo inatakana yote. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu wa kila wakati. Na wale watu maybe hawajui ni labels gani, yani wewe una deal nazo ni gani, zile unasema haiwezi kosa kwa store. Ni kama hii ya farasi. Ile bali ya farasi. Ile ya farasi ya busaji. Hiyo ndio inakimbia kukimbia. Nani gani yenye imeingia sasa hivi pia? Kama zile zimeingia mpya. Zingine ziko hapo mbele. Zinajiita hizo zilikuwa nasema bush na hiyo. Hizo ndio mpya. Baby light. Baby light. Yes. Na tukisema kwa for example vile unaendeanga mzigo,
I'm so sure unaendaga kuzireceive. Kuna saa zingine labda umeleta vitu hautaki, but sasa imefika unachukuanga tu for the sake ya kuchukua, ama una kuna option ya kukata. Niko na option saa ingine, kuna ligana na vile hiyo mzigo imeletwa. Kwa sababu lazima uangalie mzigo, uangalie the price, alafu side unatoa mzigo uone vile iko. Uko na ruhusa kusema hii mzigo iko namna gani, uongee na client wako. Alafu sasa saa zingine labda kama mko na vile mna offload, unapata ngapi damages kwa bales? Juu saa zingine unaweza tumia mtu aone ni kama imechomwa, kuna nguo imechomelewa ndani. Huu unafanyaje those cases? Kesi kama hiyo, unaweza kuta nguo ikitoka kwa container inasafua imekualisika. Na tumekaa kwa gunia. So si mtu amechomwa. Watu wengi wanakuanga na hiyo mindset ati watu wametoa manguo kwa bale. Hata wengine wanaweza fikiria beru. Wengine wanadanganya tunafungua beru, tunafunga. Hii kabo ukikata, kurudisha uwezi rudi vile. Uwezi. Butu uingie huku ndani kuone bado kuna mali safi huku. Kama hizi, hizi ni comforter. Kuna household. Kuna zingine hapa kama men cotton. Kuna men jean. Kuna men cotton. Na kuna men dress. So kwa ile beli ya chini kabisa ya mtu mwenye anataka kuanza hii biashara, sana sana tuko na YouTube, by the way YouTube wengi sana ndio wanafanya hii biashara kabisa. Yani the cheapest beli yenye youth anaweza taka kuuzia youth wenzake hapa inatoka na pesa ngapi? Yenye cheapest kabisa, unajua kuna ligana na pesa yake. Hapa tunaanzaga na 6. Sikienda juu kabisa. Kulingana na pesa yenye amekuja naye. Na uwezi kaa nyumbani tuko na 6,000. Utakuwa kazi 7,000, 10,000, 20,000, 30,000 uko kazi. Alafu pia okay, like wewe unaambia watu tunakonga saa zingine na ile ita group bills. Unaweza kuwa unasaidianga watu wenye wanakuja kikundi kuchukua ma kuna bills. Kama juicy, kuna mama alikuja akiwa 3. Mwingine ako na 3,000, mwingine alikuwa na 2,000, mwingine akakuwa na 2,000 na kitu. Walisanya hiyo pesa pamoja, nikawapea mzigo, wakaanza kutembeza. Sasa hiyo wamenunua mzigo 2,000 sasa. Kwa hivyo watu wakikuja wenye labda wanaona sina pesa, anaweza saidika hapa. Anaweza saidika kwa sababu bora asikae nyumbani. Akikuja hapa tutamuongezea experience, na si lazima ati aende soko. Na ule mwenye anataka kuanza kusupply, anaweza anza na budget ya pesa ngapi hivi? Huyo anaweza anza na kama 200 hivi au 500 kulingana na uwezo yake. So huyo wa 200 anaweza kuwa anapata bills kama ngapi hivi? Anaweza pata bills kama 20 au 10 na kitu, kuna ligana ya pesa ngapi. So kuna mtu maybe anaona anasema hey Waken, kuanzia huko mpaka huko mwisho kuna bills mingi. Naweza kuwa ni approximately, yani anataka labda ako na loan mahali ka bank. Unaweza mpea ka idea tu kiasi inaweza cost ngapi? Mwenye anataka kujaza sasa, anataka kujaza sasa akuwa sasa supplier mwenyewe. Kujaza hapo atakuwa na mamilioni ya pesa. Mamilioni. Lazima akuwe na pesa, lakini sasa mwanzo hata akiwa na 200 yako kazi. Sasa kuna tunakwanga na ile wako na kuna uongo mingi sana kwa Mtumba. Kuna wengine wanasemanga ati sisi suppliers tuna packaging bale tena, ama tunachukua tu bales hapa Kenya. Hawasema, yani unasema hazitoki nje. So like wewe unaweza kuwa unawaambia mzigo zinatoka wapi? Juu wengine wanaonanga labda mtu ameenda Mombasa, ameenda tu kwa store nyingine kuchukua bales. Tunatoa wapi mzigo? Customer kama huyo, mimi namwambia akifungua kaba kama hii hapa, akikata kuirudisha hawezi rudisha. Ni lazima ukue na machine yake. Na machine ziko ngambo kwetu watu nanga. Hakunaga. Lakini unajua vile kikomba iko na corruption mingi. Kuna watu wametengeneza mamilioni, cause kuna kesi yenye nilisikia mwenzangu tu akiniambia, kuna wale watu wenye unaweza pata mtu anafungua bale na anauza. So ile yenye amefungua zimebaki, hizo pieces tena anaenda na anazi repackage, alafu zinafinywa kwa hiyo machine. Unaweza kuwa kuna idea kama hiyo kweli? Kwa hapo sasa kama akifungua naye anahusiaga wengine, hakuna yenye anabaki kinazo. Na hata hii mzigo ikivungwa huwezi shindwa mzigo wa kufungua kwa sababu lazima haina hii vitu kukazika kama hiyo. Kitu kama hii haiwezi kuwa strong hivyo. Haiwezi. So time ya corona ulikuwa wapi Waken? Time ya corona tulikuwa kwa tukipambana. Na haikuwa mbaya sana kwa au tulikuwa tunakula tunakunywa, maisha ilikuwa kwanza mzuri sana. Inaonekana corona ilikupeleka poa. Haikuwa mbaya. Mi corona ilinipeleka vibaya bana. So watu walikuwa wanaona
nilikuwa naambia watu corona kuna nyo alitengeneza mamilioni. But yeah, kuna mtu anasema corona haikumpeleka poa. Kama mimi by the corona haikunipeleka vizuri, but siku give up, that's when kwa mali niko. But tunaenda election period. Unaweza ambia je watu juu watu wengine saizi wameka pesa hawataki kuinvest. Na mimi naona bills zako zimejaa. So unaweza encourage aje juu sioni kama tumekosa bills hapa. Enye tunaweza sema watu wote wasikuje kununua bills. Unaweza ambia je tunaelekea elections. Wakati kama huu tunaelekea election, kasi lazima tufanye. Either kuna election au hakuna, biashara lazima ifanyike. Kwa hivyo watu waache uoga, tufanye kasi kwa sababu usaidi wa kasi hata inakuwa twist. So kwa wale watu wenye wana relax, bado kuna watu wenye watatengeneza pesa kama wakati walitengeneza time ya corona. So kwa maybe watu wakitaka kukupata, wanaweza kupata kwa namba gani? Eh, wakitaka kunipata anaweza nipata kwa 0724 594 729 Waken Mtumba. Okay, na direction yako hapa unaweza sema tuko wapi? Eh, hapa tuko line moja. Ukifika Kitare unaweza kuja mpaka line moja. Line moja unaweza nipigia simu au kinipigia ile boda kwa karibu na mdirector anakuleta mpaka hapa. Alafu kuna watu maybe wanasema hai vinyi mko Kitale, mnafikisha mizigo nje kweli? Wewe umefikisha wapi mzigo? Yani umbali ni umefikisha mzigo ni wapi? Bali kabisa tumefika Sudan. Bali kunaitwa Kakwete. Huko ndio tumefikisha bali kwa mzigo kwenda huko ni bei juu sana. Approximately ni kama ngapi? 3000 kwenda. 3000. Sasa huyo mtu kama amechukua bail, anachukua bail ya pesa ngapi na hiyo transport iko juu hivyo? Anachukua bail ya 8000, anachukua ingine ya 20. Anachukua bills mingi ndio. Sasa like bill moja ni 1000 kwenda. Kwenda ni 3000 kwenda. Bill moja. Bill moja. Wa? Kwa hivyo bill mbili ni 6000. Sasa kumaanisha huko anauza manguo pesa ngapi? Na akiuza kwa wiki moja ameitisha ingine tayari. Ni mnaona watu wanafanya biashara huku nje. Wale watu pia wenye wako outside our country by the way, si lazima ukuwe Kenya ndio ununue bill. Umesikia tunafika mali? Acha yeye amefika Sudan, Tanzania, Uganda ni hapa karibu na kwetu, but kuna ile channel umeshafikisha Nigeria. Nigeria. Ama kuna transportation gani inaweza fika huko? Because niko na clients wengi wanataka kufika huko. Unaweza kuwa unajua tu connections. Connection ya Nigeria, hatuwezi shida. Lazima utafuta. So mzigo zinafika mahali. So ni wewe utume pesa mzigo ikuje ama? Hebu tuonyeshe huko kwingine kuko na nini. Kuna vitu kama hii. Kuna kama hii ni t-shirt. Kuna hii kama ni half jacket. So kuna watu wenye wanaulizanga Ivy, unaweza juaje difference ya bei ya Canada na China? Hebu tuonyeshe hiyo difference. Ya Canada. Hii kama hii ni China. Unaona iko na namba. Ya Canada inaanza namba. Ya Canada ni kama hii. Canada ni kama hii. Kama hii. Alafu pia kuna difference yenye unaweza jua mzigo ya China na ya Canada. China inakuanga imekuwa flattened, yani ni rectangular kabisa, imeflateniwa hivyo. Then ukiangalia packaging ya nje ya Canada, iko rectangle sana, kando yake inakaa ni kama imejazwa. So hiyo unaweza pia unaweza tumia that knowledge maybe ukishopia bill. So wadi ya mwisho unaweza ambiaje my youth ama wale watu wa mama wazee wenye wanataka kufanya hii kazi ya mtumba? Kazi kama hii ukiwa na pesa kidogo, usikae nyumbani kama uko na 6000-10000, kuja tukuanzishe biashara vile inaanza. Hakuna pesa kidogo, bora uanze kazi na unaendelea ukiendelea na unapata kitu. Okay, na kuna wale watu pia tuko na bosses, obviously wao pia kuna staffs. Unaweza waambiaje wanatreataje staffs wao? Juu mimi najua umekaa na one of your staff sana, na pia unajua kuna kuanga na kale ka heshima. Yaani unaweza waambiaje sasa nini, kuna watu wanatakanga tu kuweka watu chini. Unawezaje waambie wenye wako nafanya kazi kwa biashara? Na kama mwenye ako na mfanyi biashara vijana wa kazi, lazima amtie moyo, si kumkemea. Akikosa lazima umwambie hapa umekosa hivi na hivi, tunafanyanga hivi. Lazima umuoneshe vile inastahili. Yes, na anajua ku handle customer. Unamuonesha customer akikuja hapa vile anataka umuchukue, umuelezee vile anataka, umjibu kwa heshima. Yes. Na mimi nafungua bills hata unajua. So mimi simalizangi pieces zote za mwisho. Sasa wewe kama vile unauza bills, kuna zile zenye zinabaki yani kabisa zingine zinauzwa zinabaki, wewe unazifanya aje?
hakuna kitu haibakiki. Hata kwa bedo lazima utauza zingine zibaki na zingine ziende. Kuna moving, tunaitaga moving fast. Yenye inaenda haraka haraka na kuna yenye inaenda pole pole. Sasa hizo zenye zinabakingi hizo sasa za pole pole unafanyanga aje? Kwa unajua sasa lazima ikurudishie pesa. Wewe unafanya aje? Juu sasa mimi najua naweza peleka hizo pieces soko. Wewe utafanya aje? Kama hiyo tunafanyanga hivi. Kunaligana na yule customer. Anaweza kuja na pesa kidogo. Kwa bia niko hivi na hivi na umpea hiyo bero aende auze. Okay. So tumekuwa na Waken na mkitaka kuchukua bills kwake amempatia direction ako side ya line moja, ako karibu na hiyo shule ya Waislamu na as you see ako na stock. Kama hautaki kufungua bills ni wewe tu hautaki. Jua amesema kuna group bills. Ukikuja na pesa yako hiyo kidogo utatoka hapa na mizigo. Remember bills zake na labels zake na zangu hazijaachana sana. So if you feel utachukua kwake, sisi sote hapa ni mandugu na madada, si ndio? Because pia yeye amenisaidia at some point, tumeshikana mkono tumefika mali tuko. So that's why nime decide wacha ni kumarket kwa channel yangu. Because umekuwa by the way umenishika mkono mahali kabisa. Na nashukuru kwa hiyo. So kwa wale watu wenye wako Kitale, kujeni kwa Waken, kuja mumsupport because tuko na suppliers wengi sana. Sio lazima uchukue mzigo Nairobi na uko Kitale. It just depends. Kuja uangalie, chukua sample, kama haitakufurahisha utarudi tena, I'm so sure. Hata kama haitakufurahisha kuja tena tuongee, utapata mzigo mzuri. Because kuna wale watu wenye wanafungua mzigo ya kwanza na haitoki poa, si ndio? Yeah. But unapata mtu ile ya pili inatoka. Lazima ujitie moyo. Ukifungua moja utaona tofauti na wewe sasa hujazoea hii biashara sana. Ya pili ya tatu utakuwa umezoea. Alafu wale watu wenye wanasema ngati Mtumba inachomanga watu. Mtumba ichomangi. Kama kuna kazi inalipa. Ni na naambianga na wasiki. Watu wanasemanga Mtumba inachoma. Inachoma, inachoma, inachoma aje. Kitu inanga. Ikitaka nini iko. Kwa hizi Mtumba hakuna kitu haina. Na hamwezi liganisha na watu wa ofisi. Lazima wewe ni mtu wa biashara, umejiajiri, unajua masaa yako. Mradi tu ujue kwa ada customer. Sasa wewe mapema kabisa kwa hii biashara yako unaingia saa ngapi? Naingia 6. 6. Kwa hivyo mtu akikuja 6 hapa anapata wakina amefungua. Kufunga pia nafungaga 6. Okay, so mimi nashukuru kwa time yako na najua tutafanya biashara mingi sana na wale tumetuona online mkuje, namba yake iko hapo mtamtafuta, nitaacha namba pia hapo chini mtamtafuta na ako na bills poa sana by the way, mkuje mkamsupport na mtapata watu wengi sana by the way, atawaeleza labels mpya ni gani, unaweza zipata aje, hata kama hauwezi fika atakueleza. So ninashukuru sana kwa wale mmekuwa mkituona na mkiona maswali zingine mnaweza uliza, tunaweza kuja tuongee na Waken tena atawaeleza more about labels zenye pia zenye analeta because tunatoa mizigo pali tofauti. But kwa yeye ako open kueleza more about labels. So mkiwa na any issue ama maswali kujeni kwa store yake na atawakaribisha. So wacha tutafunga hii video hapa na tutaonana kwa video ingine.